niache mapenzi na kuogopa. Umefuata nini hapa nyumbani kwetu? Moyo umenisukuma mpaka nimekuja hapa. Unajua nini? Nakupenda sana. Kwani ujumbe wangu wewe ukuupata kwa rafiki yako? Niliupata, aliniletea na mimi nikamjibu kuwa nitamjibu, na bado sijampatia jibu. Nashangaa wewe umefika hapa. Okay, kwako nimekuja mpaka hapa. Kwa nini usinipe hayo majibu? Kumbuka mimi na hisia sana kwako. Hivyo basi nahitaji uwe karibu yangu. Sawa. Cha kukwambia ni kwamba sitaki ufike tena hapa nyumbani kwetu. Sitaki uwe unakuja hapa. Na sitaki kukuona tena. Ondoka. Hakuna kinachoumiza tofauti na mapenzi. Jamani, mapenzi yanaliza, yanaumiza kishenzi. Utakuwa na kila kitu ila ukikosa mapenzi ni huzuni. Usiambiwe mapenzi, japokuwa sura yako na taswira longea fika unanipenda, ila mimi mwenzako ninaogopa nitaenda mazima, maana nikipenda wanapendaga kweli. Naogopa tutashindwa. Samahani kaka, naomba urudi. Wewe ushafika nyumbani tena unarudi, inakuwaje? Karibu nyumbani. Naogopa niache. Karibu. Niache mapenzi. Naogopa. Tuingie ndani. Achana naye wewe. Karibu nyumbani. Asante. Hakuna kinachoumiza tofauti na mapenzi. Jamani, mapenzi yanaliza, yanaumiza kishenzi. Utakuwa na kila kitu ila ukikosa. Karibu. Hapa ndo nyumbani. Asante sana dada. Ngoja nikuitie mama mdogo aje kufahamu. Sawa, haina shida. Mama mdogo. Mama mdogo. Nakuomba kidogo. Ila mimi mwenzako ninaogopa nitaenda mazima, maana nikipenda wanapendaga kweli. Shikamoo mama mdogo. Faida, hebu njoo. Sawa mama mdogo. Umenileta mtu gani wewe? Mama mdogo, ni yule ambaye uliahidi nikuletee. Nilete ningemjua hata nisingesema tu umlete. Mtu ananuka kama gari taka. Mimi nimeshangaa harufu inatokea wapi? Mchafu ananuka. Sasa hii ndio unataka kuniletea wewe huko ndani. Kijana wa watu wana kasoro wote. Angekuwa na kasoro skuli asingeniletea ile bahasha. Hebu tuone nikamsikilize. Sawa. Mimi mwenyewe mama mdogo sielewi alikoelekea. Ndio wale nilikwambia utakuja kuniletea wewe huko ndani Saida. Hapana. Yule sio mwizi. Wewe unamjua? Simfahamu, lakini hana tabia hizo, kwa sababu angekuwa na tabia za ajabu asingeniletea bahasha. Ndio nakwambia hivi hapa mjini. Sio kila mwanaume ni mtu mzuri. Toto na mitego. Nini? Yaani omba tu iwe heri. Mtasielewi jamani. Tena kumpatia wapi kijana tena? Naogopa niache. Bebe. Abe. Najua nimekupa hiyo 200,000. Hivyo basi naomba uitumie vizuri kabisa, sawa? Sawa. Na kingine uliniambia kwamba pango inakaribia kuisha. Ndiyo. Sasa hiyo pango mimi niachie, sawa? Niachie ndani ya siku hizo
kuna kinachoumiza tofauti na mapenzi. Jamani, mapenzi yanaliza, yanaumiza kishenzi. Utakuwa na kila kitu ila ukikosa mapenzi ni huzuni. Usiambiwe mapenzi, japokuwa sura yako na taswira longea fika unanipenda. Ni nani mbona kuangalia sana yule mdada? Achana. Unaona kama kanifananisha yule. Ndio anazingua zingua tu. Sawa. Nisikie sasa nikwambie kitu eh? Nenda ila baadaye tuonane, sawa? Niache mapenzi napogopa, niache mapenzi. Niambie shida yangu. Safi, niambie. Watu tulivyoonana. Za siku 2-3. Nashukuru Mungu popoa. Nipo poa, niambie. Bwana nilivyokukuta maana nilipoenda kule safari zangu. Bwana tulivyoonana hapa. Vipi ile jibu la bwana shamba linakuaje? Mwenzangu wewe. Si nimeona vituko mimi. Yule bwana si amekuja nyumbani kwetu. Usiniambie. Kapajuaje? Mimi mwenyewe sielewi. Nikajua labda wewe umemwelekeza. Mbona makubwa? Basi sawa, ndo hivyo alikuja nyumbani. Mimi nikamwambia bwana we, hebu ondoka zako bwana. Na hapa kwetu usije ukafika tena. Kakuelewa. Basi nipe lile jibu shoga yangu. Haya, kuna mkaka fulani nikuulizie. Ni mkaka mfupi hivi, anapenda kuvaa mavazi ya blue. Fulana hivi ya blue na kofia fulani hivi kama pama hivi. Umeona? Mfupi hivi anaokota makopo. Hivi yule kaka ana tabia gani hapa mtaani? Yule namjua ila sio kivile. Lakini alikuwaga na mke. Mke akamsaliti. Navyojua mimi. Sawa sawa. Mbona umemuulizia lakini? Hamna. Rafiki yangu. Sawa, acha mimi niende. Poa basi. Usijali. Poa. Niache mapenzi napogopa, niache mapenzi. Nakusikiliza. Umenisimamisha. Nini shida yako? Mume wangu, naomba nisamehe. Sitarudia tena. Umaliza. Ndiyo, nisamehe mume wangu. Rudi nyumbani. Tuje tukae wote. Niache mapenzi napogopa, niache mapenzi napogopa. Kwa kawaida kama unavyojua shoga yangu. Shughuli tena. Subiri kidogo, subiri. Wifi. Zama siku. Safi, lakini hilo neno la wifi, mimi wifi yako kwa nani? Sasa hapo usichokijua kitu gani? Shaka mdogo Konde. Konde? Sikiza nikwambie kitu. Mimi ni mtu mzima na ninajua kila kinachoendelea. Konde hatuna mahusiano lakini. Na mdogo wangu anavyokupenda sasa. Nikianza kukusifia kukutia haya manjonjo yako sasa. Sasa mtoto wa kike, mtoto beauty, mtoto mzuri, mtoto wa kike mweusi, laka lake fulani hivi. Dadangu, mimi ngoja nifike hivi naenda kufuata mboga kwa ajili ya kurekebisha mambo ya mchana. Sasa ina shida maana mimi pia naelekea huko. Acha basi tuongozane. Sawa, tuongozane. Twende. Fanya mpango uje nyumbani ifi yangu jamani. Haina shida. Yaani toka siku ilipofika mpaka leo. Kimya? Maana yake ni nini? Saida. Mamdogo. Shikamoo. Malaba, ujambo? Jambo, ugeni huo? Vipi? Wapi tena huko? Mimi naelekea hapo gengeni kuchukua mboga ili nikafanye mpango wa kupika nyumbani. Okay. Vipi, mama yako mdogo yupo? Yupo. Basi ngoja mimi niwahi nyumbani.
Sawa, nitakukuta? Kama utawahi utanikuta, ila kama ukichelewa hautonikuta. Basi sawa, ngoja niwahi kwa sababu na maongezi muhimu na wewe. Basi sawa, jitahidi wahi. Kama una maongezi na mimi basi jitahidi wahi, basi utanikuta. Basi haya, ngoja niwahi. Niache mapenzi na kuogopa, niache hakuna kinachoumiza tofauti na mapenzi. Jamani, mapenzi yanaliza, yanaumiza kishenzi. Utakuwa na kila kitu ila ukikosa mapenzi ni huzuni. Usiambiwe mapenzi, japokuwa sura yako na taswira longea fika unanipenda, ila mimi mwenzako ninaogopa nitaenda mazima. Maana nikipenda huwa napendaga kweli, naogopa tutashindwa fika mwisho wa safari. Nini umefanya? Mama, unajua pale ulipotukuta pale, dada yule dada alikuwa anataka mboga yule. Sikiliza nikwambie, nilitokea kuwachukia wanaume kwa sababu ya haya matatizo ya mapenzi, nikatokea nikakuamini wewe. Leo umefanya nini? Na nikakuamini unachokitaka na kutimizia, au mimi upumbavu wangu kutimizia unachokitaka? Niache mapenzi na kuogopa, niache mapenzi na kuogopa.